Utaridhe Allah subhanahu wa ta'ala na yeye ambaye umerudi nyumbani ukiwa unataka kuacha na maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, tahadhari usiwe miongoni mafungu la kwanza ambao unataka dunia kupitia hija yao ukapata hasara ukaenda akhira bila kuwa umelikiwa hija yoyote ile ambayo unapoteza kwa hija. Ewe ambaye upo katika hali ya kwanza, hali mbaya mbovu, tahadhari na mbia mahesabu yako kwenye hija yako inaweza kuporomoka ukatoka sifuri kabisa katika ibada hii. Tahadhari, endelea na ibada mpaka kufa kwako. Allah anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na endelea kumwabudu ya Allah subhanahu wa ta'ala hadi ukimauti. Akasema katika nyingine, wala takunu kallati naqadat ghaslaha min ba'di quwwatin ankatha, wala usiwe kama yule mwanamke aliyeuzongoa uzi wake baada ya kuwa ameshaufuma, ameshausuka, umekuwa mgumu, umeshikamana. Usije ukaharibu thawabu za hija yako ikawa hija yako